Watu wangu sasini tena, nimekuja tena leo. Na leo do kabidu kamwisho kwa kuwaereza about my story ya green card. Nilifanya video about venye nilipata host. Nikafanya video about venye nilipata pesa ya kurelocate America. Na sasa nimekuja na video mwisho about how nilikuja kujua about green card lottery. So it was back in 2018. Mimi zamani nikiwa mtoto nilikuwa nasikia green card. Nilikuwa nadhania green card mtu analipiangwa anapiangwa nyumba na nyumba ya free na America, kazi ya free, vitu za free na America. Hiyo ndio mentality nilikuwa najua about green card. Na mimi sikuwa ifikiria anything about green card hapa katikati. So on the year 2018 nilikuwa nimekaa Thigira kwa Kikuyu mnajuanga wanakanga Thigira. Yani the whatever mature people usijui kitu kama hiyo. So mimi babangu akaniita, babangu alikuwa jikoni. Unajua sasa kijiji kuna kuanga jikoni iko kado na sitting room. Sitting nyumba kubwa iko kado, jikoni iko kado. Nikasikia babangu ameniita, ilikuwa mwezi wa 10 2018, sitawahi sahau that month. So babangu akaniita, kwa simu yake alikuwa na touch screen, akanionyesha ka video kamoja kalikuwa shared kwa WhatsApp status ya among his friend. Na huyo mtu alikuwa anaambia mtu, haka video kalikuwa ni mtu alikuwa anaambia watu, alikuwa anaongea Kikuyu, alikuwa anaambia watu apply green card ni mwezi wa 10 apply green card, mjaribu bahati ya kukuja America. Hiyo mtu sikumjua saa hizo. Later long ndo nilikuja kujua alikuwa Jeremy Damaris, wale mnajua Jeremy Damaris, ndiye alikuwa amefanya ka video. Sasa naye huyo mtu alikuwa amekashia, sio Jeremy Damaris, ilikuwa tu ni wale venye tu video tunakuwa share hivyo. So huyo mtu alikuwa amepost kwa WhatsApp status. Sasa ilikuwa among the status za simu ya babangu za WhatsApp. So babangu akanionyesha hiyo video na akaweza kuniambia sio apply green card na ujaribu bahati yako. Unajua aje, nikamuomba touch screen yake, nikajaribu kujaza hiyo form, venye nilijaribu kusubmit haikugo through. Hata passport photo mimi nilichagua among my pictures zenye nilikuwa nimechukua, nikaikata mimi mwenyewe, nikaicrop kimandazi hapo bila kujua anything. So mimi nikasubmit but haikugo through. Sikujua ni kwa nini. Unaona sasa watu wengi jua na apply green card, sana internet inakuanga chini, ndio maana sometimes haiendi through. So mimi sikuelewa hiyo wakati the reason to why haikugo through, nikaachana. Na nimekwambia nilikuwa NYS by that time, nilikwambia kwa another my video. So 2019 ndio nilikuwa sasa nilikuwa supposed kumaliza NYS but nilikuja kumaliza 2020 juu ya corona, juu ya pia delay yao, si juu corona ilianza 2020, lakini nilikuwa supposed kumaliza 2019 juu ya delay ya government kutubukia mtihani, nikamaliza 2020. So 2019 nikaanza kujiuliza, nikimaliza NYS naenda wapi? Unajua NYS tukimaliza hatupewi kazi na government, mtu anaenda kujitebeza utafute kazi yako. Hapo ndo nilikumbuka kale ka video niliona ka about green card 2018, na nikafikiria sinianze kutafutana na hiyo opportunity. Kitu ya kwanza nilifanya, don't forget, nilikuwa na simu ya button, niliingia Facebook na kazi mkagu kabata, nikatafuta group zote za green card, nikajoin group zaidi ya 10. Kakina kuna group inaitwa Green Card Lottery Kenya, Green Card Africa, nikaingia hizo green card. Nikikuwa na kila siku nilikuwa na follow up na message zenye zinakuwa updated, nikajifahamisha. Hii knowledge ninaonaga nikishare tu hiyo. Nyingine hata si ati ni yenye mimi nimepitia. Ni yenye nimerun kutoka watu wengine. Nikasoma kila siku. Mwezi wa 8 nikafika, nikakuja kugudua kwamba mwezi wa 10 lazima ukuwe na passport ukiapply. That was 2019. Lazima ukuwe na passport ukiapply green card. Babangu alikuwa msick. Tangu 2019 alikuwa anagojika sukari, mara figo zake zilikuwa hazifanyi kazi, alikuwa na magonjwa tu inamsubua. So hiyo mwezi wa 8 alikuwa, mwezi wa 7 alikuwa amegojeka sana, na the welfare kijiji kakuja ikamletea pesa ya kununua dawa juu alikuwa amelazwa hosi Charity pale Nyahururu zaidi ya siku 4-5 hivyo. So babangu hiyo pesa tu alikuwa ameletea hosi, nikaongea naye nikamwambia nataka kuwa apply green card mwezi wa 10 lakini sina pesa ya passport. Unajua aje, ile pesa alikuwa ameletewa na wanakijiji ya kununua dawa ndio aligawa tena 6000 akanipatia ni apply passport. So akanipa 6000, nikaweza kwenda pale Nakuru na nikaweza ku apply passport yangu. Venye nili apply passport nilijisikia we, sasa mimi ni kama mtu international na safiri kutoka nje ya Kenya. Juu ukiwa na passport na nina hiyo miaka yangu ndiko najisikia sana. So nika apply passport. Mwezi wa 10 nikaenda, nilikuwa bado NYS, nilikuwa Kerio Bari ya Rege Marakwet. Nikaenda cyber, ilikuwa Eldoret, nilikuwa nadhani ni professional. Hata saa hizi nasikianga watu wengi wanaenda pale wana win. So nikaenda nikajaribu green card pale, lakini wao msiwa cyber venye alini treat hako nipa service poa. Juu mimi sijui kama juu mimi si wa kabila yake ama sitaki kusema ni kabila na sasa kusema hivyo. Lakini kulikuwa na watu wa kabila yake pale. So mimi aliniharakishia ili aweze kupatia wale wengine a good service da concentration yenye na familia, akaniharakisha akanifanyia hivi akaniapraia hivi. Nikakasirika sana lakini nikaenda nyumbani, lakini juu sikuwa na gazi nikamlipa 300 yake. So mwezi wa 5 venye ilifika 2020 kuangalia resort sikufaulu. Nikafika mwezi wa 2020 mwezi wa 10 tena, niliwaambia venye nilikuwa nime give up, lakini nikafikiria
Sinienda tu nijaribu tu green card tena. Ilikuwa date 20, mwezi wa 2020. Sijui ni siku gani na kuanga mwezi wa 10 date 20. Ilikuwa hiyo siku kuu sijui ni gani. So mimi nikaenda nika apply green card tena 2021 kwa Garia Resort, nimeshinda. 2022, nimeshinda mwezi wa 5, 2022 nilikuwa Garia Resort date 8, mwezi wa 5. Unajua aje, babangu mwenye alikuwa supporter wangu wa kukuja Amerika duniani ni apply a passport. Na mimi nilijua things to do with the passport kupitia yeye. Juu kama yeye hage ni itia hiyo ka video kalikuwa kamekuwa posted kwa WhatsApp yake, mimi hata leo labda ningekuwa Kenya. So the same day nilishida green card, juu nakumbuka ilikuwa 8th May 8th, asubuhi nikagrea resort nikaona nimeshinda. By saa 6 babangu akakuwa ameaga dunia na akaenda hivyo. So babangu hakujua kama nimeshida green card, lakini namshukuru Mungu juu alitumika kunitengenezea channel na njia ya mimi kujua about green card na nikakuja hapa America. So mkiniona mimi nikishare video za about America, mimi sijari about watu wenye watanipiga. Mimi sijari about anybody or about anything. Mimi nafanya hivi juu mimi Jeremy Damaris ndiye alitumika na Mungu kushika video kama hapo. Hata Jeremy Damaris mimi hanijui, lakini Mungu alimuingia akamwambia tengeneza ka video uwaambie watu apply green card. Kupitia Jeremy Damaris kufanya hiko ka video kakanifikia kupitia watu wengi wenye walikuwa wanakashia. So mimi nika apply green card. Sasa hizi niko hapa America na mimi nikiinfluence watu wa apply green card. So the reason to why unaona nikifanya hii jambo ni kwa sababu Mungu hutumia watu kubariki watu. Najua kuna mtu hajai fikiria about green card. Najua kuna mwingine amefikiria green card alikuwa na apply lakini hakuqualify akagive up. Or else in any other way, mimi Mungu ananitumia niweze kuelekeza watu about green card. Pia niwasaidie kwa inua spirit yao niwaambie apply. Hata kama ulikuwa umeapply mara gapi ukaanguka, apply tena hii. Kwa sababu ile wakati utaipata na ukuje upate benefits zenye America First World Country ina offer, wewe ndio utabarikiwa na furaha kwako. Labda hata hatutawai meet maishani, labda hata hatutawai juana in personal, but ukibarikiwa huo pande, mimi nikutumika tu, nimetumika kama bridge na Mungu ya kukupass the information ambayo itakubadilishia maisha na ambayo itakubadilisha maisha watu wenu. So mimi nikifanya hii kazi nafanya kwa sababu hata mimi ilitumika mtu mwingine kujua hii information na kufika mahali nimefika. Na mimi ndo maana nimejiachilia kwa Mungu anitumie pia kupass information kwa watu wengine. Wewe labda uko pale, nitakupatia information about green card, utaweza kuapply siku moja ukuje hapa Marekani. Nani anajua kama mtoto wako ndiye atakuwa the next governor of New York or California? Nani anajua kama mtoto wako ama genealogy ama generation yenye itakutokana na wewe ndiye atakuwa the next government of the next president of United States? You never know. So nafanya hii kazi kwa bidii. Na pia wewe ukiona video yangu yoyote ambayo inakubariki, please share it out, kwa sababu mimi siwezi share it kwa kila mtu. Lakini ukishare out, kuna mwingine naye hajui about green card, ataweza kujifahamisha, ataweza ku apply na ashide. Furaha yetu sote ni tufanikiwe. Bye bye, God bless you.